يا رحمن يا منان بلغنا رمضان وأعنا على الصيام فيه وعلى القيام واحفظ جوارحنا فيه من الآثام واجعلنا من أهل الجنان يا رحمن يا منان بلغنا رمضان ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hapa kuwaletea iftari, yoyote atakayejitokeza kuwasaidia watoto yatima tunamkaribisha, akisema anataka kuwafuturisha tunamkaribisha, akisema anataka kusaidia wako maskini hali duni, wengine ni wagonjwa wako vitandani hawajiwezi, vile vile tunamkaribisha aje kusaidia. Mwenye zaka tunamsaidia, mwenye kufutarisha tunamsaidia, chochote atakachotaka kusaidiwa tunamsaidia. Na vile vile tunasema Mtambwe tupo, msikiti wetu haujamalizika, tumeutia milango ya geti na madirisha, lakini bado tunahitaji kenopu ya mbele, tunahitaji rangi, tunahitaji maji yanakaa mbele, tunahitaji umeme, tunahitaji bomba la kuazini. Kwa hiyo tunaomba na tunawakaribisha Waislamu wenzetu kusaidiane ili kulipeleka kudumu hili. Jamani, Ramadhani ni siku chache tu za kuweza kupata thawabu, kwa hiyo jitahidi na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hakuna kitu kizuri kama kufutisha mtu na hasa wakuwa na hali duni. Kuna wengine watoto humu ni hali duni kabisa, yani ni mayatima takriban, tunasema kwa sababu baba kakaa kitandani, wafika mwezi wa sita ni mgonjwa, hainuki, haendi pahala popote, vitoto vinakonea kwa rehema Mwenyezi Mungu, hawana baba, hawana mama, hali zao ni nzito. Kwa hiyo tunahitaji msaada yenu, tunawaomba mtusaidie. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Zalha Ali Hemedi, namba yangu ya simu ni 0777 777777 na namba yangu ya timu mtaikuta kwenye klipu zangu ya kurusha pesa, na yote tunamkaribisha. Na vile ukisema kama mtu labda haniamini mie, basi akisema mi nampeleka mtu wangu akapeleke hichi, akipeleka mtu wangu akapeleke hichi, tunakuwa tunachanganyana. Alokuwa labda anahisi tabu, haniamini mimi, bora namuomba katika kundi lake au katika pesa yake ya kusaidia, asaidie sehemu nyingine, au wale watu wake ambao watawatumia apeleke sehemu nyingine, kwa sababu inakuwa ni kama ufumo fulani au ni fitna fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naliomba swala hili, mwenye kuniamini anipe tulifanyie hii kazi. Alokuwa haniamini, basi namuomba kwa hisani yake, watu wa yatima, watoto yatima wako wengi, maskini wako wengi, naomba alipeleke sehemu nyingine, kwa sababu kwa mtu pengine si kazi yake. Atakupigia simu, atakuhangaisha, mara atakwambia leo nitakwenda hivi, leo nitafanya hivi. Kwa hiyo tunasumbuana, tunataka kuwapa watoto chakula, tunawahangaisha, tunawatoa mchana kutu, anakuja kushinda. Lakini mimi time yangu nishajipangia, najijua mwenyewe saa ngapi naenda kuwapelekea chakula watoto, nakuja nawapelekea. Kawaida yangu nawapelekea chakula kwa mwezi, nawaletea mitumba, wanakuwa wanagawana wao, wanapata nguo za kuvaa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sikukuu, kwa Ramadhani, kwa kufutarisha, kwa kila kitu. Assalamu alaykum. فوقاهم الله شر ذلك